Mabi show me na wachapa bakora. Na wachapa bakora. Madem na wanataka bakora. Wanataka bakora. Vipi kuhusu nini kijana? Unatia kelele, kelele. Kelele, kelele, nataka kodi yangu wewe. Uliza acha kelele. Nataka kodi yangu. Wewe, wewe. Hai basi tulia. Nataka kodi zangu. Ndio nataka kodi. Basi subiria nikupe. Leta. Basi unataka. Leta hela hiyo. Tulia baba. Leta hela hiyo. Umesikia nyumba ya baba yako hiyo? Leta hela watu tupeleke watoto shule, watu tukasomeshe. Unakaa kaa huko. Baba kodi hizi hapa. Tafuta shati na suruali. Nakupeleka kwa mjumbe mpumbavu wewe.